Hii ni News Update Media na kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoa wa Njombe. Katibu wa CCM mkoa wa Njombe ndugu Julius Peter amepiga marufuku kwa viongozi wa kata na vijiji kuchangisha michango isiyokuwa na urazima kwa wananchi, na ile ambayo imerasimishwa na serikali wahakikishe wanatoa risiti kwa mchangiaji ili kuepusha migogoro baina ya serikali na wananchi. Ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara alipokutana na wananchi wa kata ya Kinyika iliyopo wilayani Makete wakati wa ziara ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe yenye lengo la kukagua miradi ya maendeleo na kupokea changamoto za wananchi na kuzipatia ufumbuzi wake, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa chama hicho ya mwaka 2020-2025. Kwa hatua nyingine, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe amewataka wananchi kuiunga mkono serikali kwa nguvu zote kwa utekelezaji wa miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa, ukiwemo ujenzi wa madarasa ya awali ya mfano katika shule ya msingi Kinyika uliogharimu shilingi milioni 67. Mimi kwa majina naitwa Isaac Geoffrey Kiando, ni mkazi wa kijiji cha Ndapo hapo. Mimi rangu ni kilio cha wananchi wa kijiji cha Ndapo na kata ya Kinyika kwa ujumla. Tunashukuru Mungu, juzi kati hapo tulifanya uchaguzi mdogo wa kumpata diwani na tukampata Faida Ngogo. Lakini baada ya uchaguzi huo kufanyika, Faida Ngogo alikuwa anapita kushukuru wananchi. Alipokuwa anapita kushukuru wananchi katika kijiji chetu cha Ndapo, wananchi wachache walihudhuria katika mkutano huo wa kushukuru. Watu hawakufika 30 kati ya watu zaidi ya 400. Lakini hakuchukua namna nyingine yoyote ya kuangalia ni kwa nini watu hawajahudhuria kwenye mkutano huo, bali yeye aliamuru moja kwa moja wananchi wa kijiji cha Ndapo walipishwe faini. Faini ambayo wananchi wa kijiji cha Ndapo walitozwa. Kuna wengine walitozwa 30,000, kuna wengine walitozwa 20,000, kuna wengine walitozwa 10,000, na wengine walishikiwa simu zao. Umeona? Walishikiwa simu zao eti kisa hawana hela wakati wa kutozwa faini. Katika faini zote ambazo wanakijiji wa Ndapo wanazitoa na michango yote ambayo wanakijiji wa Ndapo wanaitoa, michango ya kimaendeleo, wanakijiji wa Ndapo wamekuwa hawapati risiti. Hatuna uhakika na hela hizo kama tunawapa wanaenda kuzifanyia nini. Sisi tuna hakika kwamba hela hizo wanaweza wakaziweka mifukoni wakazira. Hii nao ni haki au tuita TAKUKURU waje washughulikie hili swala, wafanyie uchunguzi, maana hatuna uhakika na hizo hela. Tunaombeni jamani, hili tatuliwe. Kwa maana kwamba leo si katibu wa mkoa yuko hapa Kinyika? Leo katibu wa mkoa si yuko hapa Kinyika? Si wako watu wamehudhuria mkutano? Si wako wengine hawajahudhuria leo? Kwa hiyo hawa ambao hawajahudhuria leo kule wakirudi lazima wanapigwa fine. Ndivyo utaratibu? Ndio utaratibu. Fedha hizo zinaingia wapi? Mnaotoa hizo fine mnapata risiti? Mtendaji wa kata, mna utaratibu upi? Unalijua hivi? CCM oye! Mheshimiwa katibu wa CCM mkoa, naomba nijibu swali hili. CCM oye! Kama ifuatavyo. Ukiwa kiongozi wa serikali huruhusiwi kuchukua pesa ya mwananchi hata kama ni shilingi 100 bila kumpa risiti. Na utaratibu uliopo ni kwamba kuna vitabu vinauzwa pale halmashauri ya wilaya ya Makete ambapo vinatumika kwenye vijiji. Kwa hiyo mwananchi akilipishwa faini anatakiwa apewe risiti kwa kiwango kile kile alichokitoa. Na kwenye kuzingatia utaratibu, lazima taarifa ya mapato na matumizi isome kwa wananchi. Na faini hizo tunazozizungumza zisiwe kero kwa wananchi, kwa sababu pengine tunaweza tukatengeneza taharuki ili wananchi tukawaletea shida mbalimbali ambazo hazina sababu ya msingi. Lazima tuangalie. Wewe ni mtendaji wa kijiji cha Ndapo? Ndapo si ndipo liliulizwa swali? Kuna michango, kuna faini wananchi wametozwa kutohudhuria mkutano wa diwani na risiti hawakupata. Utaratibu huu ukoje? Ni kweli maadhimio ya mkutano ilikuwa wananchi ambao hajafika kwenye mkutano tutumie sheria ndogo. Ni kweli nilitumia sheria ndogo na risiti nilitoa. Kuna baadhi wengine tarehe 18 tulikuwa Makete, wengine walitoa kwa mwenyekiti wa kijiji hizo faini, lakini nilivyorudi alinipa majina, nilikatia risiti. Risiti ziko ofisi ya kijiji. Hatujapewa. Wewe unakuja ofisini, ipo risiti yako. Risiti iko ofisini. CCM oye!
CCM oye. Naelekeza mkurugenzi. Wewe ndio unayesimamia halmashauri. Na sheria na kanuni ziko kwenye baraza la madiwani. Hili lisimamiwe. Pasiwe kila mahali panapotaka kutengeneza sheria ndogo wakatengeneza nje utaratibu wa sheria zilizoko kwenye halmashauri. Na swala la faini liangaliwe. Ni faini za kiwango gani? Ni kweli kama mpaka mtu anashitua simu inakaa mahali mpaka aje akomboe, asipotoa simu imeenda. Hapana, hili tunalikemea. Chama cha Mapinduzi nasema liwe mwisho. Lisiendelee kujitokeza katika sura hii. Nadhani nimesikika. Mtendaji wa kata, kurugenzi, mheshimiwa diwani, ile lisimamiwe. Faini zisizokuwa na msingi lazima iwe mwisho. Yaangaliwe utaratibu wake. Ili tuzitengeneze kero kwa wananchi zisizokuwa na sababu. CCM oye. CCM oye. Na mwananchi yote anapotoa mchango lazima akatiwe receipt. Ili fedha tujue imeingia kwenye utaratibu.